Mwanamichezo, uhari gani mwana Steam TV, mwana sport. Kafu, shirikisho la mpira wa miguu Afrika, Kafu, linaelekea kwenda kwenye draw ya kuweza kutujulisha na kutujuza mpangilio wa vile vilabu ambavyo vinashiriki kimataifa, club bingwa barani Afrika na shirikisho. Hapa tunakwenda kuangaza kutokana na timu zile ambazo zimeshafuzu kushiriki club bingwa barani Afrika na shirikisho. Nini ambacho kitakwenda kujiri kwa Tanzania? Tunao Dar es Salaam Young Africa, tunao Azam Football Club, tunao Coastal Union, tunaye Simba Sports Club, ambao hawa ni wawakilishi wa pekee kwenye michuano ya kimataifa. Nini ambacho tunajaribu kwenda kuona katika mpangilio wa first leg and second leg kuelekea hatua ya makundi ya makombe haya ya shirikisho barani Afrika? Bwana Muniri, naam, naona mambo ya mchaka mchaka yashaanza. Tunajiandaa na ligi mwezi wa nane, lakini pia Kafu nao hawajapoa, wanatuletea na wenyewe pia ujumbe wao. Tayari filimbi imelia. Ukishaona wakubwa wameshaanza kupanga ratiba zao, ujue tayari vyakula vishaiva, vinatakiwa vianze kupakuliwa. Kwa hiyo Kafu wameamua, wanafanya draw yao ya mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho ambayo yanafanyika tarehe 11 mwezi wa 7. Hapo tutakwenda kujua vilabu vyetu hasa kwenye klabu bingwa ambako washiriki wanaotuwakilisha Tanzania ni Yanga na Azam. Hao wanakwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba na Coastal Union wanakwenda kuwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Hapo ndipo tunakwenda kujua vilabu vyetu vinakwenda kukutana na timu za aina gani na za mataifa yapi ambayo wanakwenda kukutana nayo. Safari hii nafikiri tunaweza tukawa na advantage moja wapo au mbili kwa baadhi ya timu zetu, hasa Simba na Yanga. Kwenye ushiriki wao wanaweza wasipangiwe kwenye hatua za awali kabisa, wao wakasubiri raundi ya kwanza ili utakaposhinda waende makundi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tuna faida hiyo moja wapo ambayo inaweza kutusaidia. Na safari hii ni msimu ambao tuna vigogo pande zote mbili. Tuna kigogo ambayo ipo shirikisho na tuna kigogo ambayo ipo klabu bingwa, ambao tunaona wanaweza kafika eneo moja ama nyingine wakatupeleka mbali kwenye mashindano ambayo wao wanakwenda kushiriki. Bwana, hapa tunao Simba shirikisho, tunao Yanga klabu bingwa, lakini tukiangalia kwa lenki, Dar es Salaam Young Africa anastahili kuanzia hatua ya awali. Yanga yupo nafasi ya 13 barani Afrika. Kwenye mashindano ya klabu bingwa huwa zinachukuliwa timu 10 za awali, zile za juu ambazo zenyewe huwa zinasubiri raundi ya kwanza kwa mtoano. Lakini kwa nini Yanga anasema ana advantage ya yeye kwenda kuanza kwenye nafasi hiyo? Simba yupo nafasi ya 7 kama sio 6 klabu bingwa kwenye lenki za Afrika. Kwa hiyo tayari ameshatoka. Kuna Zamalek hayupo kwenye hiyo lenki. Yupo kwenye juu ya Yanga, hayupo kombe la klabu bingwa. Kuna Wydad Casablanca hayupo klabu bingwa. Kuna ASEC Mimosas hayupo klabu bingwa, yupo shirikisho. Hawa watu wanne ndani ya wale wapo ndani ya 10 bora. Ukishawatoa watu wanne, vinabaki vilabu 6 ndani ya klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri Yanga 9 vinabaki. Vinabaki vilabu 6. Kwenye zile 10 bora zinabaki timu 6 ambazo zenyewe zinahitaji tena watu wanne ambao wako juu yao, wako chini yao waweze kupanda kwenda kuongeza idadi. Kwa hiyo ina maana hapo wataongezeka mtu wa 11, wa 12, wa 13 na wa 14. Kwa hiyo Yanga kwenye rank moja kwa moja yeye anakwenda kuwa mtu wa 9 kwenye wakati wao wanasubiri hiyo poti zipangwe. Kwa hiyo Yanga ana advantage ya kwenda kuanzia hatua hiyo. Alafu pili, wakati makundi draw inapangwa, Yanga ana advantage tena ya kwenda kuanzia ugenini. Wakati mtu ambaye atakayepita kukutana naye, yeye anakwenda kuanzia ugenini ili aje amalizie nyumbani. Advantage nyingine ambayo yeye inaweza kumhakikishia moja kwa moja kwenda kushiriki makundi kama atafanya vizuri. Vile vile Simba pia naye ana advantage hiyo, kwa sababu Simba kwenye mashindano haya huenda yeye kwenye renki akawa kama sio mtu wa pili, basi ni mtu wa kwanza kwenye renki, kwenye ubora wa vilabu kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi, Simba kwenye makundi anaweza akaenda hadi kwenye poti namba 1
kama atafanikiwa kwenda kukaa makundi. Kwa hiyo yeye ataongoza kundi kama ndo lenki ya juu. Kwa hiyo nafikiri hii ni inatokana na performance ambazo vilabu vyetu hivi wamekuwa wakifanya. Azam na Coastal Union ndio ambao wao wanakwenda kuanzia round za awali kabisa. Wao watapangiwa watu, kisha wakiwatoa wanaenda kuanza tena kukutana na hawa ambao wanasubiri kukutana na watu ambao wanafuzu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri vilabu vyetu Simba na Yanga wana advantage hiyo na wanapaswa kuitumia vizuri, kwa sababu timu za safari mpira wa Afrika unabadilika. Timu ambayo huizani na kusurprise. Kwa hiyo Yanga maandalizi wanapaswa kuyafanya vizuri, Simba wanapaswa kufanya maandalizi yaliyo bora, lakini timu ambazo zipo kwenye hatari zaidi Azam na Coast, kwa sababu haya mashindano kuna muda huwa yanaanza kabla ya ligi kuu haijaanza. Kwa hiyo wao wanapaswa kuwa kwenye tahadhari kubwa kulikweli. Coast wanashiriki mashindano ya Kagame, kuna kitu ambacho wao wanatengeneza kama timu. Azam wanajiandaa kwenda kambini. Kwa hiyo nafikiri wanapaswa kufanya maandalizi yaliyo thabiti, kwa sababu wao kuna hatari ya kwenda kuanza mashindano ya klabu bingo kabla hata wajanza ligi kuu Tanzania bara. Yes, hivi ndivyo Munir Duma anavyotoa angalizo kwa vilabu ambavyo vitakwenda kuwakilisha nchi kimataifa: Coastal Union, Azam FC. Kwa sababu hawa tunawahesabu kama ni wale watu ambao wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuongeza kitu cha kujifunza zaidi. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, tukiwa tunakuletea draw ya kafu ambayo hivi punde tu itakwenda kuchezeshwa ili kuweza kuona timu ambazo zinakwenda kuanza raundi ya awali, na mpangilio kwamba baada ya kupita katika raundi ya awali ni timu gani itakwenda kuonana na zile timu ambazo zipo katika top 10 ili kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno or, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za michezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye. Bwana nakushukuru sana bwana. Shukrani sana. Asante sana. Sawa. Tutakutana wakati makundi atakapokuwa draw itakapokuwa imefanyika, tutaona nani anakwenda kukutana na nani kabisa, na mataifa ya aina gani. Kabisa kabisa. Shukrani bwana. Shukrani bwana. Shukrani sana. Aya.